Na Rais Uhuru Kenyatta ametoa onyo kwa waniaji wote wa nyadhifa mbalimbali kwa tiketi ya chama cha Jubilee, akisema watakaojihusisha katika vitendo vyovyote vya vurugu wakati uchaguzi wa mchujo hawataidhinishwa na usimamizi wa chama hicho. Rais ametoa onyo hilo katika ikulu ya rais jijini Nairobi wakati wa mkutano na wanahabari. Wananchi elect and together. Huku uchaguzi wa mchujo wa chama cha Jubilee ukitazamiwa kuanza kesho katika maeneo mengi, waniaji wanaolenga kutumia tiketi ya chama hicho wametakiwa kujiepusha na hali yoyote ile inaweza kuzua vurugu. Hayo ameyasema Rais Uhuru Kenyatta, huku ikikumbukwa hapa kwamba uchaguzi huo wa mchujo utafanyika kesho Jumatatu na Jumanne wiki ijayo. Let me be clear that I and my administration are concerned that those incidents of chaos and violence that have sometimes featured in such primaries may be repeated. Let me say clearly again that such violence will not be tolerated. Rais amewataka waniaji wote ambao hawataridhishwa na hali yoyote ile wakati wa uchaguzi huo kutoa malalamiko yao kwa njia inayofaa, kwani chama hicho kina mikakati kabambe ya kushughulikia malalamishi yoyote yanayohusiana na uchaguzi huo. Any aspirant not satisfied with any aspect of the process is encouraged to raise their concerns in a civil manner and to use the internal party process set up to consider and adjudicate on any such concerns. Rais aidha ametumia fursa hiyo kuhakikishia wanachama wote wa chama cha Jubilee, wakiwemo waniaji wa nyadhifa mbalimbali, kwamba zoezi hilo litakuwa huru na la haki, kwani hakuna mwaniaji yeyote anayependelewa na chama hicho. Let me emphasize once again, as I have done severally in the past, that there are no candidates favored by the Jubilee Party leadership, and I will work with the people that Wananchi elect, and together we shall present to the nation our shared vision and agenda. Kulingana na rais, zaidi ya maafisa 1,060 wa chama hicho wamewekwa katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kuwa zoezi hilo linaendeshwa kwa njia inayofaa, huku pia usalama ukipewa kipaumbele katika vituo vyote vitakavyokuwa vikitumika wakati wa zoezi hilo. More than 60,000 Jubilee Party officials and staff that have worked hard to prepare the enormous logistics